mimi najulikana kama Harold Maluma Madime. Mimi ni mkaazi wa Mombasa kule Mwambaoni Pwani, na nimefurahia kujiunga na wana scouti wa kutoka Aga Khan School Kisumu nikiwa mshirikishi wao mkubwa katika mafunzo ya pre-investor. Tumekuwa tukiandika katika vitabu vyetu tukinakili, na natumai wataenda kufanya zaidi na zaidi. Hata siku ya leo wamehitimu. Ni furaha yangu kubwa sana kupata mhusika mkuu wetu ambaye amekuja akawapisha, anatoka katika National Board Bwana Ricky Masaba. Nimefurahi sana kuwaona vijana hao wakipata beji zao za World Badge za ulimwengu, za kuwafanya wajiunge na chama hichi cha wana scout, na natumai nitakuwa msaada wao wa karibu hata katika programu zao za shuleni. Wataweza kunialika na mimi nitajitolea kama mwana scout, ambao hiyo ndio kazi nimejitolea kufanya hadi muda huu. Naendelea nao nikidumisha wana scout pale popote nitaweza. Na jinsi umekuwa ukifunza watoto, ni changamoto zipi ambazo ulizozipitia katika kuwafunza? Changamoto haswa katika masuala ya ufundishaji kwa watoto wadogo, hawa tunawaita sungura, kwa sababu ni watoto wa miaka 6 hadi 11. Uwezo wao wa kudhibiti elimu ni mdogo sana. Nimekuwa nikichukua muda mrefu, na nimekuwa nikitumia mbinu tofauti tofauti za michezo, za uimbaji, hata za uigizaji, ili wakapate kuelewa hii elimu. Lakini kama ningekuwa nikichukua tu ufundishaji wa darasani, wasingeweza kuipata, kwa sababu hawa watoto huboeka rahisi, ama huona muda wa darasani unawachosha. Kwa hivyo ni vyema waimbishwe, wachezeshwe, na kupitia ile njia ama ile mbinu unapata kuwafundisha na wanaelewa zaidi, na hawata sahau hata wanapozidi kukua kuelekea katika kuwa chipukizi. Hey, jambo la mwisho, uliweza kufurahia nini katika mafunzo yako na hawa watoto? Mimi kibinafsi ningependa kusema nimefurahia kupatana na wanafunzi hawa. Ni wanafunzi wenye nidhamu, ni wanafunzi wenye kuelewa, na ni wanafunzi ambao wanashika kwa haraka. Jambo ukiwafundisha saa hizi, hata baadaye wanakuuliza maswali wewe mwenyewe kama mkufunzi. Na hiyo ni raha sana unapoona wanafunzi unaowafundisha wameshika na wanakuuliza maswali zaidi na zaidi. Wewe kama mwalimu unafurahia tena sana, na ni hakika kuwa wanafunzi hawa wataenda kufundisha wale wengine ambao wamebaki kule shuleni, na wakiona hata video hii ambayo ninaizungumzia kwa sasa, watafurahi na watajiunga kwa wingi katika chama chetu cha wana scout, ambao tunazidi kuendelea kuongezeka. Kwa sasa tuko kama wanafunzi milioni 2 na kuendelea, na tunafurahi tunapozidi. Kama hawa saizi wamejiunga na chama hichi, tunajua wataingia katika rekodi zetu za inchi, na namba yetu itazidi kuongezeka, haswa tukiongoza katika ufunzaji wa vijana wa rika ama machipukizi. Na tunashukuru sana sisi kama Kenya Scout Association. Mama kule Emanuela. Aya.